Na kwingineko, bingwa wa taifa wa mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala amevunja rekodi yake ya kitaifa kwa mara ya 4 chini ya mwezi mmoja na kuandikisha rekodi mpya ya sekunde 9.86 nchini Australia. Omanyala ambaye alivunja rekodi yake mara mbili kwenye mashindano ya Olimpiki amesema bado atapunguza muda huo aliyoandikisha leo. Na kwingineko ni kwamba mchezaji Bruno Fernandes amepiga hat-trick na kuisaidia timu yake ya Manchester United kuititiga Leeds United magoli 5 kwa